loan ya kwetu sako iko rahisi sana kwa sababu wanaweka 1% interest na inakuwa ni rahisi kulipa, sio kama zile bank zingine inakuwa na 13-12. Kwa hivyo mimi naimiza wale wanataka kuingia kwetu sako, iko na rate iko chini sana, 1% interest. Kwa hivyo wale walimu, wakulima, wale wanataka kujoin sako, you are free to do so because the interest rate is very low, 1%. Kwa hivyo let's join, kwa sababu mimi nimeona manufaa. Sababu kama sio kwetu sako, singekuwa na hizi ng'ombe, hawa ng'ombe wote singekuwa na wao.